Are you referring to the whole day? You talk about the whole? You funeral? Funeral kan di faro? Funeral ini di mana lagi? Di mana? Di mana? Di mana? Asa di faro. Before ununue yako ya kwanza nilikuwa na mbili. Before ununue kamera yako ya kwanza nilikuwa na kamera mbili.